Bwana asifiwe. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu kwamba tumepata hii siku kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu. Neno ya Mungu, ukiandika kichwa cha somo langu, utaandika moyo wa Mungu kwa watumishi wake au kanisa lake. Amen. Amen. Narudia tena, moyo wa Mungu kwa watumishi wake au kanisa lake. Sawa? Amen. Nirudie mara tatu. Moyo wa Mungu kwa watumishi wake au kwa watumishi wake au nini nimesema? Kanisa lake. Mfano wa nabii Elisha. Nimesema mfano, naweza kuandika tu mfano wa nabii Elisha. Amen. Tutahitaji kuangalia maneno kwa kuanzia mbali kabla sijasoma hicho kitabu cha Wafalme. Unajua Mungu kwa nini anatenda kazi na mwanadamu asitende na mnyama? Sawa, Kwa nini Mungu anatenda kazi na wewe au na watumishi wake asitende kazi na wanyama aliowaumba au nyangumi wa baharini au kitu kingine chote? Ni kwa sababu mwanadamu ana sehemu ya uhai wake. Hiyo tu. Ndio maana Biblia anasema Mungu anaona wivu. Kwa ajili alipoumba alichukua uhai wake akaweka ndani ya mtu. Kwa hiyo unakuta Mungu, mwanadamu ni kama mshirika wake mkubwa katika utendaji. Na ili watu saa ingine tunakuwa na mawazo ya kutokujua uungu wa Mungu anamshirikisha nani. Tutajaribu kuangalia maneno ya Mungu kwa kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uamsho hautaletwa na mimi ninayehubiri hapa. Ni wewe mwenyewe. Si sawa? Unaweza kutoka hapa una kitu, unaweza kutoka hapa una kabisa. Inategemea unapokeaje neno la Mungu na unalikubalije. Naomba tusaidiane kusoma tu mara moja, maana sikuanza muda mzuri leo. Warumi 8 mstari wa 28. Warumi 8 mstari wa 28. Nilitaka tu nisome kitabu cha Wafalme lakini kasikia nianzie mbali. Warumi 8 mstari wa 28. Naomba mnisaidie kusoma. Miwani yangu haina nguvu sana, bado KSMC hawajanipatia miwani mizuri. Leo mna wasomaji? Ndio. 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Naomba sana mnisikie na mterewa nuchara nyende. Ninawasi kwa huruma za Mungu. Amen. Amen. Wazee mtanisikiliza kwa ndani. Achana na mawazo kule, ni kwamba tu ati nilishindwa kusema jambo fulani Mungu aliloniambia tu. Kabisa. La mtu mmoja upande huu. Lakini Mungu akirudia tena nitaongea. Maana wanajaribu mara 2 au mara 3. Lakini mnisikilize. Rudia tena somo. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Si kila mtu
Sawa jamani? Sio kila mtu kwa sababu ni mtu. Kanisa la Yesu mnanisikia wateule? Amen. Kila ndundi wandu weruwa. Ieleweke. Huu ni ufunuo aliopata Paulo, tumishi wa Mungu kwa ile kanisa la Warumi, ambao kwa wakati walikuwa wazuri kiroho. Paulo akasema ushuhuda wenu umeenea dunia nzima. Amen. Amen. Nasi twajua. Naomba mwingine upande wa juu rudie. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kanisa twajua ya kwamba Mungu hufanya kazi na wale wampendao ambao wameitwa kwa kusudi lake. Ieleweke na kanisa la Mungu. Maana unaweza kukaa kienyeji usijue umebeba kusudi la Mungu. Musa alibeba kusudi la Mungu. Mitume walipeleka kusudi la Mungu. Uliokoka unatakiwa upeleke kusudi la Mungu. Amen. Wanasiasa wanapeleka kusudi la siasa. Kanisa la Agano Jipya linapaswa lipeleke kusudi la Mungu. Amen. Sio kila mtu. Maana wokovu ni siri iliyofichwa. Paka manabii wanachunguza. Wanajua ni akina nani hawa. Isaya anatoa tu mafumbo. Roho Mtakatifu aliyosema. Anamwona Yesu msalabani kwenye maono na ndoto, rafiki zangu. Haleluya. Amen. Unajua kwa nini na ujasiri kuongea ujumbe huu? Ni kwa sababu tunajisahau. Kama tumekosa mahitaji ya mwili, tunafikiria sisi ni watu wa kawaida. Sisi tunabeba kusudi la Mungu. Amen. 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 Tunabeba kusudi la Mungu. Kwa nini siseme hivyo? Nisikilize, tunaona wa Mungu. Tunabeba injili ya Yesu duniani. Haleluya. Tunabeba ujumbe watu wamjue Yesu. Tunabeba ujumbe wa kuigeuza dunia. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio kusudi tuliloitiwa. Tumepewa maono. Tumepewa ndoto. Tumepewa mafunuo. Kwa hiyo Paulo akaona, nasi twajua. Inapasa mcha Mungu ajue. Mama aliyeokoka ajue. Kijana aliyeokoka ajue kwamba tunabeba siri za Mungu. Na Biblia nasema katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake. Sasa akili nyepesi akishasikia mema anakwenda kwenye pesa. Akisikia mema anakwenda kwenye biashara. Akisikia mema uchumi wangu utabarikiwa mijini na shambani. Ni sawa, lakini sio hiyo Paulo anasema. Nataka nikutoe nani. Unajua haya ya dunia, so sisi wenyewe tunakulaga ugali. Hata wale wasiookoka wanakula ugali. Tena saa nyingine wenye nguvu, inategemea fedha alizonazo. Amen. Amen. Katika kuwapatia mema anamaanisha mema ya mbinguni, mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yake inakaa ndani yake. Kwa hiyo lazima tujue tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Kwa ujumbe ni kama nguzo. Upande wa chini nisikilizeni hadi. Kama nimeomba Mungu kwenye ujumbe huu anaonaga moyo mtu. Sawa? Elole adente. Atakwenda kusaru pap. Iroashi yada. Kageti yote wene hekima na busara. Iroashi Yesu. Amen. Rudia tena upande wa juu. Ule mstari. Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Ndio. Endelea. Endelea tu.
yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, na hao akawaita, na wale aliowaita hao. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, na hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, na hao akawatukuza. Hebu tumpigie makofi jamani. Hiyo ni kanisa tu. Ni kanisa lina neno. Yaani wafananishwe na mwana wake. Kanisa linafananishwa na Kristo. Kwa nini? Unafikiri ni kwa nini? Tumembeba Roho Mtakatifu. Sawa? Amen. Si tumembeba Roho Mtakatifu? Amen. Angalia huko mtoto leko dirishani akuimbia pambio. Bwana asifiwe. Amen. Kwamba tunaye Roho Mtakatifu. Ni wapi pale? Ni Luka 4:18 sijui nini. Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu mwenyewe anamsema Roho Mtakatifu. Amenipaka mafuta. Kwa hiyo tunapofananishwa na Yesu, kwa sababu tunabeba huduma ya kiroho. Amen. Amen. Tunabeba karama za Roho. Tunabeba ujumbe wa neno la Mungu. Tunajilinda na dunia. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo unakuta tufananishwe na yeye awe, yaani awe mtangulizi. Mwambie mwenzako Yesu ni kaka yetu. Mwambie kabisa bila hofu. Ndio limbuko. Ndio limbuko kabisa kabisa. Na sisi ni wadogo zake, ni wafuasi. Kwa nini siku hizi mbuzi zililetwa kanisani? Ni kweli ukomboa watoto, hata tulipoanza utumishi huu, lakini mafunuo mazuri hatuwezi kupokea sasa hivi mbuzi ya kumkomboa mtoto. Ni sadaka ya shukrani unaweza kuleta. Mungu amekupa watoto. Amen. Amen. Lakini hatuwezi tena na mkomboa mtoto wangu wa kwanza, hapana. Yesu ni malipuko, ametangulia. Amina. Amen. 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 Kwa hiyo tumebarikiwa. Ndio maana unakuta hata sadaka, uzao wa kwanza ni malimbuko kwa Bwana. Mazao ya kwanza, mifugo ya kwanza. Yesu alikuwa limbuko na ni mjumbe wa agano jipya. Tunatoa malimbuko maana Kristo naye alikuwa limbuko. Kwa hiyo Biblia nasema akatutukuza. Kwa nini nakazia pale? Ni ili tujifahamu akiwa na Mungu. Tujijue kwamba tumebeba hazina ya Mungu. Lakini kama haiko vizuri kiroho, utabeba hazina ya Mungu, utabeba hazina nyingine. Ndio tatizo liliopo pale. Naomba ufungue Efeso 1:18. Hata nisipofikia kwa wanani leo silazimishi. Amen. Nisipofikia Elisha leo silazimishi. Lakini anayeongea tuyafanyie kazi. Bwana asifiwe. Efeso sura ya kwanza mstari wa 10. Leo unajua watu watakuchangamka kusoma, sijui kwa nini. Sio na hiyo. Soma basi. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora na ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Amina.
Sasa soma hapo sura hiyo ya kwanza mstari wa pili kama sikosei, au hata ukianzia wa kwanza. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Amina. Ametubariki kwa baraka zote za mlini katika ulimwengu wa roho. Hizo ndizo baraka. Anaposema mema anamaanisha hizi. Sawa jamani? Amen. Ni Waefeso mwanzo wao walikuwa na shukrani kwamba Mungu amewabariki kwa baraka za nini? Za rohoni. Hizi hazionekani, ni ndani kwa ndani. Amen. Amen. Lakini mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Maana yasipokuwa na nuru ya rohoni hatuwezi kuona mema ya nchi. Hatuwezi kuona mema ya rohoni. Hatuwezi kuona yale matunda ya wokovu wetu. Tena Biblia inasema tuwe navyo kwa wingi, si kidogo. Amen? Amen. Kwa hiyo wateule, anaposema ametubariki kwa baraka za rohoni, watu wengi wana baraka za mahitaji yao. Maana rafiki zangu, si mpaka tuitwe mamilionea, lakini hata ile neema ya kupata chakula si shukurani. Amen. Hata afya ulionayo, hata yale kwa kiwango chako, mali ulizonazo, ni baraka tu ya Mwenyezi Mungu akiu. Amen. Amen. Lakini Paulo anakazia ya kwamba macho yaone. Unajua dunia inaona dunia. Taifa linaona mafanikio katika nchi zao. Kwa mfano Amerika ni kama mtawala wa dunia. Ndio maana anaweza kuongea, wanaacha kuongea kitu yoyote. Kuna ile wanaita G8, G20, ni nchi zimeungana hizo. Wale ambao wana uwezo mkubwa, ambao wanaweza kuambia nchi Afrika tumesema hivi, tunakunyima bati hiki na hiki. Unaona hicho kitu. Lakini mambo ya rohoni hawana. Kanisa la Yesu Kristo ni matajiri. Wana hazina. Mungu asifiwe. Tukibarikiwa kwa baraka za rohoni, tuna kila kitu. Japo ni ngumu kwa sababu tuna macho ya mwili. Nilitoa mfano wa ndugu mmoja kutoka Mwanza. Alikuwa ni ofisa wa serikali, sijui alifukuzwa pande la mtu, akao huko Kingori wapi. Baadaye akaishiwa, akaanza kuibaiba mashamba, mahindi ya watu wanakula tu. Sasa siku moja nikamkuta, maana nilikuwa nalima malula kwa baba mkwe. Nikamwambia, sasa bwana, mahindi yangu usiibe na kuomba, maana ataiba mingine. Anamba, mchungaji Langaeli, mimi siibe akoko. Taenda kuiba mzee Mbarani, maana njaa na chamba. Sasa nikamwambia, sasa kwa nini uibe? Nikamwambia, nikamhubiri Injili kwamba Yesu akija, unafikiri ni kwamba sijui? Ndio, hiyo ya Yesu ni ya baadaye. Lakini nikisikia njaa naiba kwa Mbarani na chiba. Unaona? Yaani kila kitu anajibu. Lakini tukibarikiwa baraka za rohoni, haina maana tutabarikiwa baraka za mwili. Ni kwa sababu shida tunalemea upande mmoja. Tunaona tu tukishakuwa na hali fulani, kwa hiyo nakuta hali tunakaukiwa. Macho yetu yanapofunguliwa rohoni, tutaona hazina ya maombi ni nzuri. Tutaona vitu ni vizuri tu. Dunia haitatuelewa, lakini Mungu atatuelewa. Bwana asifiwe. Kuna watu wanahangaika sana na maisha haya. Yaani kila kinachoshuka duniani
Huwezi kumaliza dunia ati rafiki yangu. Na ndio Sulemani kweli anapoambiwa alikuwa na hekima, ni kweli alikuwa na hekima. Dunia nikutana na mzungu mmoja tu, ni kijana wa nani kama sikosei, wa Freetown, yule missionary aliyetupa ufadhili. Na yeye ndio alikuwa amekuta, tulikutania wapi? Kwenye sherehe fulani. Maana alikuwa kwenye hiyo kamati ya Freetown. Jana wake naye ndio hiyo milegezo ilianza, naye amefungia wapi? Hapa. Na anasema tunasalimiana na baba yake, mimi poa. Maana amechika Tanzania anasema, "Wewe anaambia mimi poa." Sasa mimi nashangaa, maana ndio mimi poa. Kwa sababu nani amechagua nini? Toluka. Yako mapokeo na mapokeo chini ya jua. Mengi tu. Unajua hata milete zitatoweka tu. Jana unasemeje? Mpo na utajua ni roho, maana si saa ingine anapenda afungie hapa. Ile flight ya hapa Suruale hii kama yangu imepandishwa hapa, kwa hiyo hata akitaka kupandisha hawezi. Sisemi kweli? Ni kweli. Ni mambo tu ya dunia. Lakini Yesu Kristo, haleluya, ni yule jana, leo na hata milele. Hebu tumpe makofi na tuendelee. Habadiliki. Unajua injili haibadiliki. Wanadamu watabadilika, hasura zitabadilika, mambo mengi, lakini injili iko pale pale. Anasema bali ninyi wapenzi, kitabu cha Yuda, yakumbukeni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yaliyonenwa zamani na mitume wake. Ni leo. Amen. Biblia ni up to date, ni ya kileo, haibadiliki. Ni hazina isiyoharibika. Kwa hiyo sisi ambao tumeitwa kwa kusudi lake, lazima tujijue. Baraka yetu ni baraka za rohoni. Waefeso tumemsikia. Ametubariki kwa baraka za rohoni. Nina hazina, nina karama za roho, nina matunda ya roho, nina matunda ya huduma. Yako matunda mengi. Nina karama ya masaidiano, nina karama ya kusuluhisha. Ni hazina, havionekani kwa macho haya, ni macho ya rohoni. Amen. Amen. Macho ya rohoni yanaona dhambi. Petro alikuwa na macho ya rohoni, akaona nini? Dhambi Anania na nani? Na Safira. Paulo aliona yule kijakazi, macho ya rohoni anaona dhambi. Ya mwilini si rahisi, mpaka Mungu ajifunue kwa njia ya neno la nabii, la unabii au maarifa. Mungu atusaidie sana. Unaweza kuficha siri, lakini sio mbele ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hata jana au juzi unaweza kukuta ulifanya jambo fulani kwa siri. Naomba ulitubie. Aliondokake ati watu wanafikiriaga itaisha tu jamani. Haishaki mpaka ulitengeneze linavyopaswa. Amen. Mpaka uliungamie. Ndio litaondoka, maana ni kanuni ya Biblia. Naomba pale mstari wa 18 urudie nisome andiko lingine. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, jinsi ulivyo. Utukufu wa urithi wake katika, sio vitu vya kuonekana. Si Wakorintho anasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda. Hata kama nguo yako ni nzuri ya bei, ikikaa miaka itapauka. Ni sawa si sawa? Utaona imepitwa na wakati. Neno la Mungu alipitwa na wakati. Amina. Amen.
yaani katika urithi wa watakatifu. Kwanza tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Saa ingine ndugu zangu, Mungu atuhurumia hadi. Mungu wa mbinguni atuhurumie. Nimesema na mimi. Tunajisahau. Tunakutana na watu wasiokoka, tunamwaga sera kama tuko na mwokovu mwenzetu. Si sawa? Wewe unaingia uchafu na wewe umeitwa kwa kusudi la Mungu. Na Biblia inasema usikiachie kinywa chako ovyo. Hapana. Hapana. Narudia, tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Ili tufanye makusudi ya Mungu. Kanisa ni watu wa kuabudu watu, wa kuimba sifa za Mungu. Ni watu wa kutembea na Injili, wa kutembea na neno la Mungu. Amen. Amen. Kwa gharama yoyote. Tuko kwenye siku za mwisho. Urithi wa watakatifu. Kuna urithi wa dunia, lakini tuna urithi wa watakatifu. Na sisi tunaziendea mbingu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tamona tumishi mmoja wa Mungu. Tu ajabu. Cha Mungu, mtumishi wa Mungu ana maono. Na samani kidogo, hebu tuangalie Mithali 8:17. Mithali 8:17. Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Unaona kitu? Rudia mwanangu. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Si kila mtu. Rudia ndapo, nenda hapo mbele nani? Mama nani? Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu. Naam, dhahabu safi. Ndio. Na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Hebu tumpigie Yesu makofi jamani. Naomba yapigwe makofi, yapigwe makofi. Rudia. Bwana asifiwe. Sio kila mtu. Naomba leo ujue, kama ulikuwa ujuaje. Na wapenda wale wanifanyao nini? Wanipendao. Sio bure tu. Na wale wanitafutao. Kuna watu wanampenda Mungu, hawamtafuti Mungu. Ni kweli au si kweli? Je, kibuyo si sawa? Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafuta kidogo kwa bidii. Kwa bidii. Lakini wengi kumtafuta Mungu, wawe kwa Mungu kwa maombi, kwa bidii au kwa neno lako, shida. Saa ingine tunapata ukame wa rohoni na ukame wa mahitaji, ni kwa ajili ya hilo andiko. Au tusilihubiri? Kina mama, tusilihubiri? Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii. Kuna watu kumtafuta Mungu, kushughulika na mambo ya rohoni, shida, maana macho ya mwili yanakataa. Halafu utajiri na heshima ziko kwa nani? Kwa nini Mungu anasema ziko kwake? Mara nyingi tunatafuta heshima. Si tunatafuta heshima? Unajua saa nyingine usipokuwa mtu wa kiroho, mfano mimi ni kiongozi, ni mwangalizi na baraza la viongozi hapa, nisipoangalia naanza kuwa na kiburi cha uzima. Naona hapa sindamwagiza mzee Kibuyo tu, mzee Kibuyo nenda pale, mimi sishughuliki. Inaitwa kiburi cha nini? Kule nyuma hausemi. Wala watu wengine wanashangaa, jamani, ngoja nije hapo katikati nione vizuri. Yeye la rademu lo shamuri. Niwaje kiso. Amen. Kweli?
Mmenielewa kaka? Ni mchungaji wenu kwa nisikilizeni sasa. Bwana asifiwe. Amen. Na wapenda. Ni Mungu anakiri. Kumbe Sulemani alipata ufunuo, akakuta kumbe sio kila mtu. Kama umtafuti Mungu, humtafuti Mungu. Yaani Mungu kwenye ushirika wake anapatikana kwenye maombi yake. Ndio inaitwa maombi, ni kuzungumza na Mungu. Iwe kuifoni. Biblia inasema Yesu akaongozwa na Roho kwenda jangwani. Maombi ya mkanda ya kujifunga. Tatizo ili ampate Mungu. Ajue kusudi la Mungu. Una mafundisho askofu wetu juzi Stephen Mlenga alikuwa anamsema Yesu mpaka nikashaka. Jamani, tupo pamoja? Amen. Wangapi tupo pamoja? Haleluya. Amen. Mungu asifiwe. Amen. Anasema hivi, unajua Mungu akitaka kusudi lake, kuna mambo ataweza kuacha tu umie, lakini kusudi lake nini? Saa ingine anajua kuomba na kufunga ni kitu mwili haupendi, lakini katika hiyo hali kusudi lake linapatikana. Akatoa mfano, askofu akatoa mfano wa Yesu pale Getsemani, pale tuliokuwepo. Sawa, tupo pamoja jamani? Amen. Anasema hivi, unajua Yesu naye alivaa mwili, maana Biblia anasema alipotokea aliwekewa mwili tayari. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Yesu pale Getsemani akaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwani Mungu alijibu? Alimwambia kitakuepuka? Akarudi mara ya pili. Kwani alipata jibu? Mara ya tatu akaomba mpaka matone, akaja matone ya damu. Unafikiri alipata jibu? Jibu ni malaika tu alitumwa akamtia nini? Mungu akasema lazima usulubishwe. Maana hakuna njia nyingine ya kumkomboa mtu mpaka wewe Yesu ufe. Saa ingine unapoomba na kufunga, unapojitolea kitu yoyote, ni ili Mungu ajipatie utukufu. Saa ingine ukija hapa watu ombe, tunaomba kwa ajili ya wenye dhambi waokoke. Labda maombi ya wiki ni kwa ajili ya wenye dhambi tu. Yale maombi ya kujifunga, Mungu atawaleta wenye dhambi. Haleluya. Kwa hiyo usifikiri kwamba saa ingine ni kila kitu. Baba, nataka vila kuna masakare watu, naomba shilingi milioni 1, nina shida. Haiendi hivyo. Mungu ni Mungu wa kanuni. Iliwahi tikiso. Amen. Iliwahi tikiso. Amen. Amen. Na wapenda wale wanipendao na wanao nitafuta. Naweza kusema ndio nampenda Mungu. Yesu alinifia msalabani. Sawa. Haleluya. Naweza kusema ndio Yesu nampenda. Nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Lakini hasa mwanangu, na kuhitaji. Musa aliambiwa njoo mlimani tuzungumze. Na Mungu na kuambia njoo kwenye, maana mlima wa Bwana ni kwenye maombi yake. Njoo mlimani mwangu mwanangu tukaongee. Mlima wa Bwana hutaki. Naweza kumpenda lakini usitafute. Naomba ielewe Biblia vizuri. Iliwahi Kiswahili. Na ufundisha vibaya? Hapana. Ielewe Biblia. Na upenda wale wanipendao na kunitafuta. Nani alikuwa anasoma? Ni mwalimu. Endelea hapo. Mstari wa 19. Inasema matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi. Na faida yangu hupita fedha iliyoteuliwa. Ngoja mtoto. Ni zile si tunafikiri ya mambo yetu ndio tu ya baraka. Biashara yangu, ng'ombe yangu, shamba langu ndio ni sawa kwako.
Lakini anasema matunda yangu yapita hiyo mali yako. Maana si kuna uzima wa milele. Amen. Inaeleweka? Amen. Paulina watu hawajaelewa. Soma vizuri pole pole, maana ni mwalimu. Matunda yangu upita dhahabu. Upita nini? Dhahabu. Sasa mtu akwambia ukitumia kwa mfano Tanzanite ya Mirerani niipate. Kama yule Laisa yule alipata B7 akakuta te akishia rero. Mungu amesema matunda yake yapita hiyo dhahabu. Yapita hiyo biashara. Maana matunda yake ni ya rohoni na ya koko ni ya mwilini. Si vitu viwili tofauti. Amen. Haleluya. Na matunda yake yana uzima wa milele. Yelewe Biblia. Alafu hapo mbele anasemeje mama? Na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Mawonderful. Faida tunazozidai tukimtafuta Mungu, tukimpenda na kumtafuta, hizo faida za rohoni zitatupata, na faida za rohoni huzaa faida za mwili. Sifa kwa mwana kondoo. Amen. Yale ya rohoni lazima yazaa ya mwilini. Tuna mfano wa Sulemani alipoambiwa kwamba atatawala au atamjengea Bwana nyumba. Jambo la kwanza aliomba maombi ya busara, kwa sababu aliambiwa chagua lolote. Kwa mfano leo Roho Mtakatifu akwambia sasa, wewe mwanangu, nataka kubariki, chagua lolote. Sulemani akasema hivi, umenipa kutawala, naomba hekima ya kutawala hawa watu wa Israeli. Yaani Mungu akacheka. Hebu tumpigie Mungu makofi. Kwamba ukutaka mali, umetafuta mambo yako ya rohoni kwanza, na hiyo mali nitakubarikia. Ndio maana hata chuo cha Biblia tulipokuwa tunasoma Solomon Temple, hekalu la Sulemani, wanasema hakuna hekalu mpaka leo ambalo litagharimu, pamoja tuna madola na nini, linaweza kugharimu hizo fedha za Sulemani zilizojenga hekalu la Mungu. Kwa nini? Kwa nini wataalamu waseme hivyo? Yaani ukifanya pesa za wakati huo ufanyie evaluation, na sasa hivi bado hakuna tajiri alikuwa kama yeye kwenye utafiti. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, anasema inashinda hizo baraka za Mungu wetu, zinashinda fedha teule. Na neno kubwa linalotufunga sisi ni wapitaji na wasafiri. Tuna mji wa kudumu hapa, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Nilifundisha neno la haki, na maandiko tuliyosema leo yanasema kuhusu haki. Amen. Kwa hiyo tunapompenda Mungu, baraka zake zinashinda mali zetu, maana zinaendelea. Lakini saa nyingine nimesema, yaani hasa wakati labda hata kama biashara inanawili. Sawa jamani? Kuna wakati wa neema. Si sawa jamani? Amen. Kuna zate hela tu inakuja. Nataka hapo ili usitanganyike. Kwanza mfalme wa Shamu alikuwa ni mpambanaji wa vita. Mfalme wa Israeli aliitwa nani? Huyo aliyesoma. Huyo mwingine. Akatuma waraka wa Israeli, si ndio? Kwa sababu kuna mama mmoja, huyu Naaman alikuwa askari jemedari, lakini ana ukoma. Binti mmoja akajua kwamba katika Israeli kuna nabii, lakini badala ya kwenda moja kwa moja kwa yule nabii, akaenda kwa mfalme wa Israeli, kwamba Naaman anasema ametuma watu ili umponye. Yule akararua mavazi, maana alikuwa ni msamiati, hana macho ya rohoni. Amen. Hana macho ya nini? Na Elisha alikuwa ndani, aidha alikuwa na umo au nini.
lakini una ujumbe hapo mbele ambao ndio nataka tu tuone. Endelea hapo mbele. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Yuko nabii katika Israeli. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Mfalme ameshindwa. Ina maana cheo kimeshindwa. Ina maana serikali imeshindwa. Wacha Mungu wakafaulu. Amen? Amen. Ndio. Aje kwangu. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake. Akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itarudia nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika akaondoka akasema, tazama nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpapi, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia akamwambia, hapo akaondoka kwa hasira. Naomba pale itoe tafsiri. Huyu nani? Naamani akakasirika, maana ni mtu mkubwa. Alifikiri Elisha atatoka tu, maana Elisha anajiamini, ni mjumbe tu amemtuma, maana analo neno la Mungu, ana hazina, ana macho ya rohoni. Amen. Ama aende tu akaoge katika mto Yordani. Huo mto ulikuwa mzuri sana, ulikuwa mchafu, lakini ili kuondoa kiburi chake, Mungu asaidie sana. Ili kuondoa nini? Kiburi cha utawala, cha mamlaka. Akamwambia aende ni mambo yamehubiriwa, mmeyasikiaga, lakini kila siku tunakumbushana. Bwana asifiwe. Amen. Akaambiwa ukaoge mara 7. Yule akaona mbona kuna mito kule? Kama ni mito tena mizuri bora. Maana ni mtu akilini, ana cheo lakini mambo ya rohoni hana, hazina ya kimungu. Ndio maana nafundisha ujue hazina ya mwili na hazina ya kimungu, utofautisha. Kwa hiyo akakasirika, ila akapata ushauri. Hebu nenda hapo kwenye ushauri. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovia mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili kwa mtoto mchanga. Haleluya! Akawa safi. Sijui leo kanisa mtenge huyu, kuna nini kwenye mioyo ya wana wa Mungu leo? Yaani ile chemchem sioni sana. Tuo tunajitangaza jamani. Yaani Jesumani au nasema kuna uzito sana. Kuna uzito kabisa. Mungu tuaturehemu. Amen. Amen. Kwa hiyo akashauriwa kwamba ungeambiwa jambo kubwa, maana alipima madaraka yake aende kwenye mto mchafu, na yeye ni mtu watu wanampigia saluti. Lakini Elisha tumishi wa Mungu aliye hai akamtuma tu mtumishi wake, mwambie akaoge mara 7. Lakini ikawa shida. Alipokubali kwa neno la mtumishi wa Mungu akapona. Watumishi wa Mungu wana hazina za watu. Ndio maana
ni vizuri waishi. Amen. Amen. Maana ukielekea na kisa hicho, maana tutaendelea kusoma siku nyingine, utakuta yule Naamani alitaka kumpa fedha kwa sababu ya uponyaji, akamwambia hapana, hizi fedha ambazo sasa hivi injili inauzwa kwa fedha, sema siwezi kuchukua kabisa. Na kija mtumishi wake tamaa ikamzidi, akamfuatilia Naamani nyuma, akapokea sehemu ya zawadi ambazo bwana wake alizikataa. Kumbe Naamani ana macho ya rohoni, anamwona mpaka wakati anapokea. Kanisa, mnanielewa? Mtu wa rohoni ana macho ya kuona dhambi ndani ya mtu wake. Sema nalikuona. Kwa hiyo huo ukoma uliokuwa ndani ya Naamani utakuwa nao kizazi. Gonjwa ukatoka ndani ya mtu ukamwingia kwa mtu ambaye amepelekwa na tamaa za mwili. Haya mambo yanatufundisha. Utakuta huyo Elisha, utamkuta hata ile vita wa Shami na wale nani wakoma wale, alisema neno, kesho itakuwa hivi na hivi. Ni maswala ya mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Kwamba ameambiwa kwa neno la Bwana fanya hivi. Mungu anaotumia utumishi wake, wanabeba injili. Amen. Amen. Kwa hiyo tunakuta kwamba baadaye alipotii alipona, na yule aliye tamaa za mwili zilimshawishi akapata uharibifu wa kudumu. Tunajifunza nini jamani? Kwenye mambo ya Mungu tuwe na hofu hadi, halafu tusimzoee Mungu. Amen. Yaani tusizoee tu. Tumeshaokoka siku nyingi basi inatosha. Haitoshi. Wale wampendao na kujitolea, hao ndio Mungu anafanya kazi na wao. Alafu kwenye ujumbe huu tuone thamani ya rohoni, tuone na thamani ya mwili. Karama za Mungu zinapita mali yetu. Ndio tunafurahia tunavyoviona, lakini elewa ni vya muda. Una nyumba nzuri ni ya muda. Una labda naanza kukwambia una hadi nzuri tu muonekano ni ya muda. Maana miili hii haitarudi kutokuharibika. Unaona? Kabisa. Kuna siku moja naingia kwenye gari na huwa najitahadhari sana wakati wa matope, wakati wa mvua. Maana naanza kukuta vitoto vyetu labda kwangu ni kama utukufu. Wakati unajilinda, maana ikenda tumemkanyaka hata akuluma tena seme kitivyo. Maana watu tunafikiriaka tukishaonekana hivi mwonekano mzuri wa kuvuta ndio tuko sawa. It depends, inategemea kabisa, kwa sababu msingi wa neno la Mungu, msingi wa manabii ina Isaya kina nani ulianza chini sana, wakainuliwa sana. Mitume wanatumwa katika kuenenda kwenu, msivae kanzu mbili. Msingi ili ubebe nyuma. Sisemi ukae vibaya, lakini msingi wako neno la Mungu. Amen. Uwe na hofu. Shida nyingine, maana malizia, nimesema maandiko utamalizia siku nyingine. Shida ni nyingine ni mazoea neno la Mungu. Nasema kweli, kama si neema ya Mungu, hata baada ya mafundisho haya utakuta huko baada mtu uko mitaani mtu anajisahau tu. Naanza kuongea ovyo tu. Kwa sababu shetani alichokifanya ameondoa hofu kwenye dhamiri zetu. Maana mtu asiyekuwa na hofu, hubiri wewe, umemaliza kuhubiri, mwelekeo ni ule ule. Mangapi amehubiriwa kwenye madhabahu hii? Mangapi nimeleta wachungaji? Kuna mabadiliko, ni kwa wale ambao wanaendaga tu na mabadiliko. Anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao. Ni miaka na miaka. Mahubiri, maonyo. Jamani, tuje mkusanyike.
kwa ajili ya kujifunza tokana na msingi wa mitume na manabii. Wapi? Kwa sababu kuna neno moja ni hatari sana kwako. Anasema wale aliojua aliwachagua. Jiangalie kama uko kwenye wale uchaguzi. Na Biblia anasema neno lingine la hatari. Kuna waliojiingiza huko ambao si wazizidi. Ni hatari. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Hilo ni hatari. Kwa sababu aliyechaguliwa na mtafutaye wanajulikana. Ni watu wa tabia rohoni. Ni watu wanaonyeka. Ni watu wanapenda mabadiliko ya kiroho. Ni watu ambao wanaangalia mambo ya rohoni. Ni watu ambao ni waombaji, si mpaka ahubiriwe sana. Anajua nisipoomba nitaanguka kiroho. Neno hilo ni la msingi sana. Wale wanipendao na kunitafuta ni neno kuu katika mafundisho yangu. Kwa hiyo tumemwona Naaman, anaona mcha Mungu, anaona mcha Mungu. Hata wakati mkiongea anaanza kuelewa tu, aache kuambia, lakini anajua mtu si sahihi, kwa sababu na macho ya rohoni. Hayapatikane hivi hivi, ni kwa kutafuta Mungu. Mungu atusaidie sana. Amen. Haya mambo tunaongea ili watu wawe na mabadiliko. Yesu anarudi. Sio nani mambo ya emergency, ni asili. Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Unabii wa Isaya, dunia imelewalewa. Hali ya dunia sasa hivi haijalishi ni nchi kubwa, haijalishi ni bara la Afrika, lakini mambo ni msuguano. Hata wale maraisi wanaotawala dunia hawana raha. Pesa wanayo, hawana amani mioyoni. Ni mahangaiko. Ukiona mahangaiko ya Trump, ni rais wa Marekani, ni mahangaiko, ni masumbufu, kwa sababu amani ya kweli hamna. Kanisa limechaguliwa. Kanisa limepewa hiyo siri. Japo wanatakiwa na macho ya rohoni. Tunatembea kama mianga, kama nuru duniani. Inatakiwa ukipita uwepo wa Mungu uwafikie wasiokoka, wamjue Mungu. Lakini kama tubadiliki, ni lini vijana ambao dhambi imewachakaza, ulevi, madawa ya ulevi na nini yamewachakaza? Usiseme uasherati, maana ni kweli dunia imenuka sasa hivi. Ni muozo kabisa. Tashangaza vyombo vya habari, wanawake kuongea mambo ya ajabu ndio wamekuwa front line. Lakini Mungu atusaidie, kanisa la Agano Jipya. Tuko nyakati za mwisho, tuko kwenye harakati. Yesu anakuja kulinyakua kanisa lake. Walio tayari watakwenda, sio wale wasitao. Anasema tuko miongoni na watu wasitao, lakini uko miongoni mwa wale ambao wanapenda kuponya roho zao. Mungu angalii nje. Nimehubiri hili muda na muda, kwa sababu tunafikiria nikiangalia personality basi ndio Mungu anaona. Hapana, anapenda wanyenyekevu wa moyo. Yesu alishuka akawaonawisha mitume mguu wa uzima, anawaosha wanadamu ili awafundishe kunyenyekea. Kama Mungu amekuinua kiroho, sio ndio majivuno, ndio kutafuta uso wa Bwana. Maranatha, Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Je, utakupa kwenye hali hii? Maana jithibitishe mwenyewe, jihakikishe. Tunajihakikisha kwa neno la Mungu. Najihakikisha maana ni muombaji, najihakikisha ni mtoaji, najihakikisha ninaomba na kufunga. Sio najihakikisha maana najua kuimba pambio sana. Si kweli. Mungu alikataa nyimbo za Israeli kwenye kitabu cha Amosi, maana walishamkosea Mungu. Kaona hata nyimbo ni kelele. Tusifikiri pambio peke yake. Bila hakuna unyofu wa moyo tutaenda mbinguni. Hata tungeruka. Biblia inasema wanyenyekevu wenye kutii sauti ya Mungu watapanda, watabarikiwa. Haleluya! Na matunda ya Mungu wetu yatakuwa ya haki juu ya muamini ambaye anatembea na neno la Mungu. Naomba kila mtu amshukuru Mungu anayeweza kumshukuru Mungu. Rokari moshiri bikanto, anayeweza kushukuru Mungu. Ora matakila mashindiri bikasta, kila
masoro bakanto. Riko tokono masalo. Ramilo riboshiri bikanto. Kura masakira bakanto. Remilo riboshiri bikanto. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao adui amewafunga mdomo, hawawezi hata kuomba. Upande wa chini, omba Mungu, fungua mdomo, fungua sauti yako. Haleluya. Haleluya. Endelea kutubu mbele za Mungu. Endelea kutubu mbele za Mungu pale pote ambapo utakuwa tumeanguka kwa kujua na kutokujua. Umetumia kinywa chako vibaya kusema watumishi wa Mungu. Umetumia kinywa chako vibaya kwa watu ambao hawajaokoka. Yaani umeishi maisha kabisa yasiyompendeza Mungu. Ndio kusudi la ujumbe huu. Usirahisishe jamani. Kuna watu kabisa ambao waombi. Na kama una jinsi ambavyo umekuwa mkame, hebu njoo huko mbele. Kama una namna yote ambayo kabisa unajitahidi kuomba unashindwa, hebu njoo huko mbele. Unajitahidi lakini unashindikana. Huwezi kwa nguvu zako. Hebu njoo huko mbele. Katika jina la Yesu.